معنا في القصر. أوصيك ومن معك من معصية الله، فإنما نصر على أعدائنا بطاعتنا لله ومعصيته لله. فإذا استوينا في المعاصي كانت لهم فضلا في السلاح فبلغونا، كانت لهم فضلا علينا في السلاح فبلغونا. Alimwambia Saad, alimwandikia barua kule kule walikuja chini kule walikwenda mtaani, na kusia kipindi hicho Umar, maana yake ndo Amir al-Mu'minin mtume hayupo sasa hivi, na mpaka yake kwa kipindi hicho Umar ibn Khattab ndo kiongozi wa waumini duniani katika mji wa Madina. Anasema Saad ibn Abi Waqqas, na kuhusiana na hao ulionao kumcha Mwenyezi Mungu, anasema na kuhusieni msimuasi Mwenyezi Mungu, hakika sisi tutapata nusura mbele ya Mwenyezi Mungu bitaatina lila, kumtii Mwenyezi Mungu, wa maasiyatihi la, na tukimwasi Mwenyezi Mungu hatuwezi kupata nusura. Anasema fa idha stawaina fil maasi, sisi na wale ambao ni washirikina tukilingana katika maasi tukiwa sawa sawa na wao, kana kilam tadhuluna alaina fi silaifa, lazima silaha zao zitakuwa kali, lazima watushinde, maana tumeingia kwenye njia zao. Kwa hii hata wewe muumini ukiwa unahisi kwamba kuna mtu ambaye anakufanyia wadu, wewe mzidi kukufanya uchamungu. Ukimzidi kufanya uchamungu lazima utamshinda, lakini mkiwa sawa sawa lazima utamshinda yeye. Ni usia usaidi na Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu akimweleza Saad ibn Abi Waqqas akamwambia jeshi kubwa likaelekea katika vita za Ramadhani. Kwa ufupi ni kwamba ndugu zangu Waislamu, mimi ni maneno mafupi sana ya kuweza kuzungumza, sio kurudi kwa hotuba tena, bali jambo la mwanzo kabisa ni kusema kushikamana tuwe pamoja kwa ajili ya kuweza kuendeleza Uislamu wetu, tufanye ibada kikweli kweli, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile juhudi zetu za kufanya ibada lazima tujalie kitu. Ukiona mahala zinakuja neema, inakuja neema hii ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kitu kakiona pale kwa wale waumini wa pale. Kwa nini hizo bahati na vingine sifikiri kingine na kingine na kingine? Lazima kuna kitu kiona kwenu. Kwa hiyo pamoja tumtii Mwenyezi Mungu, tumwabudu Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye wema katika mambo yetu. Tushikamane tuwe pamoja na mambo yetu yawe pamoja. Labda jambo lingine. Nazungumza hapo ni kwamba nafanya kama wasia kidogo kwa ufupi, kwa sababu na safari ya muda mrefu kidogo. Hapa nimeanzisha umoja wa vijana wa Kiislamu. Wale vijana wa Kiislamu ule umoja nimeuanzisha kwa sababu maalum, wa kusanya vijana wa Kiislamu pamoja, wajitambue, pengine wapate darasa ya pamoja, mambo ya Kiislamu washiriki pamoja, lakini baadaye tukakuta wazee wa kuweza kushauri namna gani wafanye kitu gani, lazima wapate kitu cha kuweza kufanya, ili mbali kwamba wasijikute ni wawe tofauti na wengine. Ukikuta kwamba kuna kijana wa Kiislamu anajitambua kwa mimi ni Muislamu na anaweza kufanya chochote kile, yaani kwa misingi ya dini yake. Mathala, miongoni mwa hao wengi ni madereva bodaboda na wanafanya vitu vingine. Ikitokea kuna mtindo mmoja ambao ni si mzuri sana kwa kweli, madereva bodaboda, ikitokea ajali ya gari na pikipiki, wanaitana bila kujua mwenye anayesababisha ajali ni nani, wanafika wanapiga mawe gari, wanavunja vioo. Hizi ni tabia za kitawuti, haiwezekani hiki kitu, imeshakizungumza mara kadhaa. Sasa vijana wa Kiislamu, tahadhari na jambo kama hili. Tunakuwa pamoja kama hivi, utofauti uonekane baina ya Muislamu na yule asiyekuwa Muislamu. Msifanye mambo ya ajabu kama haya. Kwa maana kwa kuwaita kuwa pamoja, patikane mwalimu msome, ni hivyo, muwe na maadili ya Kiislamu. Jambo likitokea kuwa na subira kwanza, unajua ile ajali iliyotokea aliyesababisha ni nani, au unatoa hukumu wewe kama nani. Kwa hiyo lazima vitu kama hivi tuviende taratibu. Wakienda wengine, jaribuni kuwakataza, yani muonyeshe ule Uislamu wenu hali kama hiyo. Kwa hiyo hilo jambo liendelee. Na jambo lingine, ala kule hali nizungumze, kwa sababu tuko na waumini na waumini ndio nyinyi, na mimi ni mmoja, ni imamu hapa, ni kwamba napata nafasi ya kwenda kwenye kozi ya ilmu kwa muda wa miezi kama miwili katika nchi ya Mosuli. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, pengine siku ya Jumapili tutakuwa tuko wanne, wa Tanzania bara wawili pamoja na Wazanzibari wawili, miongoni mwao ni Sheikh Kasim huyu hapa anasema hotuba hapa, ndio tutakuwa na inshallah na wengine Wazanzibari wawili. Kuna jambo moja ambalo nilizungumza, Sheikh Suleiman hapa alipo hajaja,
Sheikh Suleiman tumeongea naye na uongozi unafahamu atabakia kuwa ndo Sheikh anayesema masuala ya hutuba na mambo yote ya Kiislamu ya kijamii. Kama kuna msiba, kuna harusi, kuna jambo gani, muoneni yule tumepeana majukumu hivyo, atasimamia masuala hayo. Katika swala la madrasa, Sheikh Muhammad ataendelea kufundisha, lakini katika ibada hizi za kawaida za swarali, dhuhuri, al-asr, magharibi ataendelea Sheikh Muhammad, lakini wale ambao ni makuraki na sufi hapa Sheikh Nasr na Saifu, muwe karibu kwa swala kama hizi za dhuhuri, al-asr, sawa, dhuhuri, al-asr, magharibi mpaka al-isha. Subuhi labda kama mtu uko mbali, basi wale wa karibu watakuja, wale ambao wana Jaafar, wale wa Shahani watakuwepo. Lakini nizungumze kitu kingine ambacho ni muhimu sana kwa hapa. Naomba mzungumzaji awe ni mmoja. Sheikh Suleiman atakuwa ndo muongeaji mkuu. Wapo watu ambao tumempa orodha maalum kwamba atakuja huyu, atakuja huyu, atakuja huyu. Na ninawafahamu mimi hata Sheikh Suleiman anawajua kwamba hawa wanafaa, wana hikma katika maongezi. Sawa? Kwa sababu unapoongea na watu kitu fulani, usizungumze maneno kwa kukatisha tamaa. Kwa kukatisha tamaa kana kwamba mtu anajihisi kwamba la, ina maana tu nilizozaliwa sijawahi kusali hata siku moja. Vitu kama hivi ni vitu ambavyo vinakasha. Kwa hiyo kuanzia leo hatakiwi kusimama kuzungumza yeyote ile, yeyote yule. Hapo atasimama Sheikh Suleiman na mwingine ambaye atakuwa kwa idhini na uongozi. Bibi tukafukua, nirudi nisirudi, ala kule hali watajua wenyewe huko baadaye, sawa. Lakini insha Allah nataka iwe hivyo. Naomba na viongozi wapo, tuna afande Mfinanga hapa na kina mzee Swaye, kina mzee Mkomile, Sheikh Shamti yuko mbali kidogo, lakini mambo nadhani yatakwenda vizuri katika kipindi hiki kifupi. Sheikh Suleiman atasimama hapa, atakuwa ni shekhe ambaye atasoma hutuba, atatoa mawaidha. Na baadhi ya mashekhe tumelipa orodha kwamba shekhe fulani na wengine ambao anawajua, kwa sababu najua hawezi kumleta shekhe ambaye hana hekima kuzungumza. Katika umoja wa vijana, naomba mkae vikao vyenu kujua kwamba mko wangapi, mnaendeshaje umoja wenu. Kama kutakuwa na tangazo ambalo mtangaziana kuweza kuonana, asisimame yote miongoni mwao, hata kama ni kiongozi atoe taarifa, halafu hiyo taarifa itasoma hapa. Yeye Sheikh Suleiman atasoma, Sheikh Muhammad atasoma, aifikishe kwa Sheikh Suleiman au kwa Sheikh Muhammad hapa, halafu hiyo taarifa itasoma. Lakini haruhusi mtu mwingine kusimama hapa isipokuwa hao niliowazungumza au niliowataja. Zaidi ya hapo, tuombeane kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanyie wepesi, tukazane katika kufanya sadaka, kutoa sadaka, kwa sababu haya mambo yanayoendelea ni kwa sababu ya juhudi zenu zile ambazo zimeonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tawfiki. Kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa yafanyike, si baada ya hili, kuna mambo mengi yanatakiwa yafanyike, kwa sababu Uislamu kwa maana ya waumini wa eneo hili wanakuwa wengi, wanahamia, kuna viwanja vingi havina watu. Watu wataongeza, tukuja kuwa na mji mkubwa sana. Alhamdulillah, tuna kiwanja pale kikubwa sana. Niombe tu kama atapatikana mtu wa kazi, nahitaji, kwa sababu kuna majani pale kiwanja chetu. Nilikuwa naongea jana juzi na mwenyekiti, ikaonekana kwamba atakao kusafishwa mara moja. Naam, inshallah. Najikuna unanyosha mkono. Aisha. Mali nimeona kama sasa sielewi. Aisha, basi baada ya hapa tutawasiliana na yule ambaye anaweza kuwa anaweza kufanya kazi. Ala kula alikuwa kujitolea kwa kupata chochote. Mimi nikuombeeni tu kwa ajili ya kuweza kusafisha eneo letu la msikiti liko hapa kwa Shamte. Ukitoka kwenye fence hii baada ya msikiti, kuna nyumba katikati ya Sheikh Daudi, kiwanja kinachofuata. Kile kiwanja ni cha kwetu sisi Waislamu, itakiwe vile. Sawa jamani? Hatutakiwe vile. Tukisafisha kile katika hali ambayo ni nzuri, ni kikubwa zaidi kuliko hiki. Na huko mbele inshallah kutafanyika jambo ambalo ni kubwa sana, kwa sababu ni barabarani. Tuseme inshallah. Basi kwa hilo ni kuombeeni, tuombeane kheri, tuzidisha kutoa sadaka, tufanye mambo ya kheri, tuswali, tufanye maarufu kwa ujumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi. Mimi nadhani nishie hapa na bado tufanye dua inshallah. Shukrani kwa sababu.